Malmus. Wan pasera. Dulu amani da. Nika mangkoma. Yes sir. Wali wanu wenyini. Yes sir. Komi uruza chichi komeza. Echi komeza chino jo komi yo. Uli auto chimani ye. Sitimani. Kali. Tewe unyanyo kubanga. Ne mukazi okwirira mulezi. Nti unyuza. Nti deno kutia. Chwa kumpuni ya mfeza mwezo ya kumi. Ndila. Kati. Tuwase mwenye miyamu enso kaza kwa chukia. Bitu wali mwantelezo wali. Ati, njia kutegeza. Yes, sir. Wano mchala mkwano kwa wali. Yes, sir. Nadja, ngapata upe mlugu nyako. Kumbela azo. Yes, sir. Bila tuwali yao, ndozo tulabi. Mbalabi ya bulu nchi. Mbalabi. Oshitake ndi. Kaka na atuwa lika umoka. Kati, wama gugu wambu unye. Yes, sir. Tula, siku subi la vau utudao. Ati, ila mtude. Nuli wali mugu mchichide dongo kanka. Ati, ila bantu zizame babidi. Wanga mwina ama. Ila kwa vila tobitia. Wama mchana. Iwa deki mkwana. Tomanyi. Nenja kana tulisi ganye. Chala mune ya ngambie kuhiti. Kakati. Kutani kila makaga noga raba. Inga snagi nina wala. Na gambo wenda noga moja. Ochimanyi toye enda. Senda mganda hake. Senda. Musa. Sewa. Buliza mbunji. Mkwa dama tuwa vili. Ulina kutia mkwa nalinze kwa mwezo kukubila mnyumba. Kupila nalisu kumanyenya. Mweto nza kukwa ataku. Masonga ni mkini wana. Bigwele. Yes, sir. Senda, sir. Nengu kono noza achi mkwezi. Nge kula bweli mbuganda wana. Omusajia luo kusajia lata. Nenga senda. Musa. Sir. Uli mganda. Ndi mganda, sir. Kwa kira ngelo zita tukira na mtivyo ngelako. Muso ni mchaja mwezi nyo. Aaaa. Uwade ngo changa wakazi basatu. Tompa iliza mganda ango olimba. Olimba. Nino mchalogu. Olimu kusiru wazama antoma kuru mwanogo na buna. Nino mchalogu. Okakasa. Nino mchalogu. Okakasa. Nino mchalogu. Muso ngeko kwa na mabili. Muso ngeko. Yoso ni ono ye mutufu. Ya mchala mmaka gana. Uya kona gani? Natenze kona gani? Kona sumu mani niya. Musa lika kwega. Choka ma tom mani. Lika ata kwega. Musa shani. Tom mani. Choka uliyo mbali la bisera. Njaka doyo kile bulu tom mani. Uliyo mbali la bisera tom mani. Chigana. Ono mumani nga mkwano kwange. Nenga sumu mani. Chite mwono chokeda akulare bulu chinyo. Chite mwono la besebo. Ono mumani nga mkwano kwange. Choka ma tom nienda kako. Tom mani. Biali biali okwenda ko kyali kyalumu bitya kata to kwenda ngo batu kyali kyalumu Musa tinzo wacho wate we wakana Musa bandi sewa omukazi otomaga nako na mwagala ko kyalumu kato bado wakana chi te ometa ko mgana maka to meta nko mgana maka ah simuleta anga wo Musa simuleta anga wo ko mgana maka Okaka sa simuleta anga ko wano Nkaka sa simuleta anga ko mgana Nasula ngo wano ko wano Na mmeleta huko kyalumu kyalumu Musa, chari chalumu. Kali. Umwana kubaita fati. Atoyo simo manye. Fato manye fatuma. Simo jukida. Tomanye mkanda ono. Simo manye. Mutunuri yodemo mrubilize, tomanye mkanda. Mkanda mtomanye. Mmanye mkanda. Alika tuwado weko za vichi. Mkanda mtege de. Mtege de mkanda. Tuwaka tomu agala ngako. Ana. Owadango mituti. Ogama kunto mani, Fati. Simu mani. Musa. Simu mani. Tumuli loyo umweka nebulu jinyo. Tumena wakumano. Simu mani. Siga ambiyo nongabe Fati. Simu mani atina. Fati tomu mani okakasa. Simu mani. Musa. Musa. Tomu agala angako Fati. Eh? Kugai simu mani. Sibasanga angako. Musa. Eh? Musa. Bujuli zibuli wa. Kugai simu mani. Okakasa. Musa nange mkazu woni iba. Musa. Tukena kodi ya kunda gano. Yes, sir. Mwenu chuzura ancho ni mwenzi. Yes, sir. Okirizo kubwa.
Uzikiriza muganda mukama ezikiriza. Muganda ye. Sinenga sima manyi, sima manyi. Waba wo musa. Waba wo musa. Wata sala tukowe. Ah musa. Basonde. Okiriza. Zeto ryo tubere kumbi. Take out. Chitufu, mwegana. Oyo no mwegana. Bonambe gana. Nye tuonja gara angako. Bonambe gana. Tuonja gara angako. Amusa telera wano. Uyo ya tando kusituke wako wakuja wano. Kutu mbago. Choko mba ya situke. Choko mba ya situke. Choko mba ya situke. Fati mungu. Ebyo nabi. Kwa choli imba. Biani umu. Musa. Ato keto tuwa gara angako fena. Kakana. Tunula wano kati. Musa. Bani. Jaga tunula. Wangabye da. Toyenda angako. Era senda kyo nifata mukora kyo simu manyi omachi muti muganda wono eh si chese njaga tandika no munyumba amakaga no garaba wono amakanga manyi ifano bila bili mudano si wono si wa wora kyo waka wange ono siye mukazi wo yo siye mwa yezu mura damu wega ora tsoma ati mudo damu damu wega bati njaga la oyo bulija oyo bulija kugamba omuwase okugamba kyo aina namugamba bwenti oli yagenda mukyalo Bulijja mugamba yagala bulijja kugamba muwase. Sibwe kiri? Eh, bubeya yabinga. Bulijja muri mate mahagali mwana. Galimo Aisha. Ukaka ya kigamba ko. Neda tachingamba ko wali okimanya. Nali cyo kimuganeze nali kimanya mutima ati amakagali mwana. Wangamba makata muri ali. Anna eh. Sibwa nga. Wadde ko muri mate okola safari. Okola safari za meka. Safari mu wiki nkola ni emirundi ebiri. Sibwa ngamba. Wena? Tuzoka tukakane katini. Kama hoga kubide. Ongambi gena, ogambi obakubide singe gena gedo. Kaitugende fena. Tewale
Tobanga no eating into the soda. Is Okwana cover what you know? Name a lamb, a no cigarette worker. How is Okamba getting me a dirty? Get a home by subcommunion. On his. Take a kitchen, Miss Anna. Cassapa could not go be my inquiry. I will take a dot of deal. Take a deal. Kakati, what is your pisan? Okoba was a home channel. I took the home deal. A cow is. Oria Bakubuzo, Nodia. Wait to get the Umbrakuli man daddy single. Or take it to me from channel. I'll come out to a guru. I don't know if you have a report to the end of the game. You're not going to be a good one. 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 You're not I'm going to be a little bit. Tabukira. No move of one of the Nagi began. Set to young cousin. Jogira. Never semicolanga, Madame Maiza one pisambi. Nagezize wewe wakakubuja kurujia kwa lawa chiso waka
Unakurumu. Uwagenda mchala ujukira kujita? Nzijukira ya ngamba ngende mchale wa mama mbu ya agenda safari. Tofayo. Ya ngamba agenda safari? Ya ngamba agenda safari mbu ngende wa mama mbale na kubili mganda wa agenda kujia wanongo mganda ah. Kuzivu nyo. Sidika. Kwa webyari. Sidika. Kwa. Uli wanopo yende wanena. Tengo lechi. But this is not good. First, I'll be somewhere who be blind. The money is the name of the day. One of the other one, like a tall man, called the young cousin, who puts a name in the day, and I wonder. It's a dark, good jacket. Let's take it. Catty. Atty. The city, you mean the money made it quite a safari. Suti. Choka mbelo genda. Era ngenda. Naye kati emba dentesa okusaba kwa musoko okuwuliriza. Badde nsaba kwa ba bwajja. Osoko gende ku wangu kadi akuzaala. Vewo. Iyi. Ojja kumona kubiri today. I am a dentist. Asinganye nange banda galabu yego de siga yego se siga nere chiva kumtima wangu nze igwe nje mize yote jidi huma chavata chini subida ye nga ye chinzo mwitso hobi este ite mkwa na ye encha sa wangu pana yisubi yo simu kubano genda para de tugenda no linya wali basi kutwali wa mukadde plaza wange na ja anyway nange wewe tachukisa ubi 2 days wenkomba wo nange la kunyo la mukadde bofun bobanga siru kwalo itamu ah singalu ba siru kwa na ligambi ya kwalo chimunichi ete wali kwa tachukunyeza mkwa lego bele mukaka esumyo ebele ko Oulide? Kati? Oulide otiangu anjuwe, uuri. Nchinyaga? Akazu wanai, katuonda ya wakula. Nchinyaga lukubira nandi wana. Hei, kakas kule kuna ye, katuonda zero liyo kusungu. Kwe ngate kuna uulika ugu. Omu what? Uulika seru uberu undika ugu. Nae, mbile mojitu kukura bise. Nchinyaga yukubuti. Kukutia kutia vahamu. Muna kwezi za weekend. Kati ndio za program yenta. Kati. Tujiteke bulungi. Blaza. Gabriel Timothy nikiri. Kati kwa. Mwari ba mwari ogenda mkwano, oba agenda ko majo. Na emilia wano. Kusi. Mwuri ya kwa kubira. Nali kubira ba
bakama bange naye so kubira mu cyana ari kubira bakama ari nari kubira shamimo ari kubira shamimo ari kubira shamimo ari kubira shamimo ari Oli burundi. Chocolate. Mirimo, mirimo, yo ande jimbo si sane. Emkwa. Ana kumiyo, kumiyo waka. Ati weekend. Weekend tubako waka. Netuwe lako na mwabaga. Ngeda wubimani. Safari demba de network. Kare njya kudamu kubira safari tetambu de burundi. Kare. Ekisumuluzo ngeda chile kina wali
Blaza wangu wanabaze wagendo chija angu tuwale kongole kwa wali. Ya tukatiku ya gala hundi pakati hundi kate inga tukenda fenda. Ya tefenda inga teko limu kwe kwenye. Fuluma na afuka fuluma. Kabla kate nengwe yozideke. Oni na. Kabla kate nengwe yozideke. Nenga akupa kunkanya. Unasolo kujia. Uyu. Tulano. Kuna onani ya ingila jia. Uwaja nengo mkute mchoto. Kukasikatika jini. Siyo yao. Mkufide mamu wema. Oyani. Siyo yoyo. Musa sigwe. Sinze nawe. Ukakasa. Ukakasa sinze. Waja kukutate kwa wanuwa wa sanje wa mika. Yali ono. Yali ono kuna ringu kute kwa wanuwa wa sanje wa mika. Yali ono. Yali ono. Mchala sonyo yali ono. Ono. Kaza kwa chue wakana. Wajio kutazo njwa. Yali ono, ono shami. Bila ni mkute. Yamuleta. Bibi mwena bilaka. Yamuleta. Kusa joswala. Ule. Atuko takana amuleta emeka ngamulezi. Paka munda. Atuka wano. Anjyo njyo langama. Begale na buzi. Omsati ono kubanga limbedano kinyo. Njaka natu guze kwa hivyo buzo. Kutende kuhinji nyo. Kaswa kenye ingize ingatu zo manyele wafe ababi banji. Jitumeka kasabuloji chukua ato. Karibu wa upedi. Ulimuloji. Kulika amakuwa. Tuwade tuvula mwenye. Wachimanyi buloji echo. Mbate kwa nchitegete. Tanga dene. Safari zimpuka. Obula. Na mitangula demu. Yotambulira. Mwetio. Botio. Enange jendi. Yankulo uzako. Enange nkulo uza na inga sinabu na chikola. Kato inabu na chikola. Enja galo je kumulimu na inga atachisibu. Inga chisibu. Maiba kama faba tutuwala sibangu. Chalo chigambachi. Chalo chumandachi. Bakado bauliza. Caso que es el día. A ti, chido, o te manibu. Sabile se kumulima. Chetuba tukola. Leza tujia kulia mu restaurant yone ili ukumpisa mwe. Tewali tabu. Kale. Anna. Njunga chafo. Lezo nda kujo izako kukukwe lilo. Suwe chile. Obo gina. Ogole no golo kuko to manyu golo. Manyu. Manyu. Nja golo na inga sige na kusura. Kiro gila bote ate. Awati. Toki nda suru. Kumulima sina gwende seyo. Na inga sina gwende seyo. Meme tuki nda malano witi nga na baba mwezi. Kwa yaka nanyana kawozi. Wacha wakono tomwe baka kuko. Kwa mkwa ukenzi ya ngama tomwe baka kuko. Kato mina mnyumba. Ati echolumu. Echolumu mba mkwa. Kwa mwana banga chika na mbibu kwa.
Echo lumumba nkoyi. Yali ngena nawo ni mwanga ina nemfuka milango agenda. Echo lumumba nkoyi. Kafata. Ngamba boku seba kazi. Wetegereze. Okulayiko mukasajja tuwamuomeranga. Ono sebo olwayingira mu nyumba. Omulaba. Batukira muntu ebinono muti. Ono yali Musa yali mwana okukakana. Bwasituka bwadawo. Bwasituka bwadawo. I'm going to go to the house. Nibonadayo ne bavuma nga tuli babiri. Omanyo mukwano cheki.
Mbade sitimanyi nyo pezingo tinyo. Nendoza zenja kule kawo wanena. Kubandoza sanga munana mbasimbula ogwenja. Tondekedde cha kulya, tondekedde cha tungamba genda, chogama nange nzire yo. Tiga ngambi kumala wiki. Ate to ina mkasente gwamba. Eyenza akola te zango zinonoza koji. Nzize wo kufuna sente. Ato nonoza zangi. Unaingi nisela bino baka mabafe badete bachato sasuri. Naa, munangi. Ha? Nina kuja uno mpa. Era ne transport ya nziza nso vila ugenda mu. Uwela mchalo. Nena kweza dako. Bamu gambo deodi onazawa wizi. Na emu so mtima gali mwuluma ngarozo kenda kudesawa yona. Na kubuza uza mbele nesoka. Uwela mwuse ya saba mwumcha unakabozi ngataka mwuru. Luwaji. Pate kwa ya galo kulanzi. Kwa hivyo kwa hivyo. Tuwa njagala istegeza. Tuino kwa gana. Kwa mkwa gana na wina kwa njagala. Na yate siku tona msente za mkazi mkwe. Atenga zizi nyonya uo. Ne wiki nene. Wiki changu si nene. Wala. Si nene. Ulo singa mkwade wiki pi. Waliko zoti. Wa singa mkwade mwezi. Waliko zoti ya mwana. Na yu kwade wiki emo. Wiki emo. Mbulumu yetegeleze mune, pisa ze, natuli babiri mungu. Na umulimu tuino guwe bude. Umulimu kuzo kane bude bali, eni watisoko, watisoko lopufuna umulimu umulala. Tiba atulo gila kogu kumu. Mwana, tumale wiki. Jira vika. Jira vika. Wiki kwa kajigani. Wiki sidigani bakawe, mpade na kwezu za weekend zinu nga wanda bila waka. Katingenda kwa. Elamba deji subira. Tuenda kunjuliza kukungweza. Ah, chokole zanga togenda kubaa ote chigasa. Uba mba sigenda kwewa kana ango ye. Sweet. Mwanji baby. Kansi ya. Ok, obade mlabi mungi nyo kuyugana lifestyle. Insonga mzuri de. Insonga za Musa, Aisha Fatuma, Neshami, mzile mkati sigenda kubaa nyangu. Jadina katono. Katumina jabigendo kukwila. Kulabia nsonga za maka, abasati jobu teo mweza. Nzema wa sumanyo.